Wapenzi watazamaji, maafisa wa polisi katika taifa la Kenya wanapenda dramas sana. Badala ya kufanya kazi ambayo walikuwa wamekula kiapo, wanaamua kuact vipindi. Bado tutazidi kulizungumzia hili. Mnamo siku ya Alhamisi, utawala wa Bwana Ruto walikuwa wanamtafuta Jimmy Wanchigi kwa udi na uvumba. Hapo mwanzo walikuwa wamemfukuza Jimmy Wanchigi kutoka Nairobi CBD. Nairobi CBD. Jimmy Wanchigi akatorokea kwake nyumbani. Maafisa wa polisi wakamfuata nyumbani kwake. Lakini unajua hawakuweza kumpata nyumbani kwake. Walimtafuta hawakumpata. Lakini kanda ambazo zinazidi kutolewa nyumbani kwake Jimmy Wanchigi, inaonekana kwamba serikali ilikuwa inamchukulia mwanabiashara Jimmy Wanchigi kama Al-Shabaab. Because ukiweza kuangalia jinsi ambavyo maafisa wa polisi waliweza kuingia nyumbani kwake Jimmy Wanchigi, mpaka kwenye mitandao ya kijamii wa Kenya wanaulizana, were these KDF or were these policemen? But KDF hawawezi wakatumika vibaya. Angalia kanda, hata wewe utashangaa. Don't shoot me, do not shoot me, do not shoot me, do not shoot me, do not shoot me in my house, do not shoot me. Don't shoot me, do not shoot me, do not shoot me, do not shoot me. Do not shoot me in my house. Do not shoot me. Just imagine, huyo ni mtu mmoja anatafutwa kiasi hicho. Number one, sio jambazi. Unajua jambazi ndiye anapaswa kuweza kutafutwa hiyo design nimeweza kuona maafisa wa polisi wanakuja. Furthermore, mtu ambaye wanatafuta hawakumpata. Of course, waliweza kumkimbiza kutoka Nairobi CBD, alikuwa anaenda biashara zake. Serikali ilikuwa inasema kwamba yeye ndiye anasponsor vijana wa Gen Z kuandamana. Wakamfukuza asiende biashara zake. Akaenda nyumbani kwake, but do you know what? Hawakumpata. Nyuma yani nyumba ya Jimmy Wanchigi iko somehow. Yuko ndani lakini uwezo kumpata. Jimmy Wanchigi yuko na nyumba fulani, yuko ndani ya nyumba, yeye anakuona through CCTV, yeye anakuona kwamba unakuja, but uwezo kumpata. So polisi walienda kumtafuta hiyo design nimeweza kuona, hawakumpata. But now the information ambayo inatolewa na familia yake, wanasema kwamba the other members of the family were mistreated. Wanatolewa kwa kitanda, wanatuangwa hapa na pale. Which is bad. Mbona ninazungumza hivyo wapenzi watazamaji? Kipindi ambapo mtu ameweza kukosa, anafaa kuendewa, aambiwe kwa sababu umeweza kukosa hapa na pale, tunakuomba tukuchukue kwenye kituo cha polisi uende kuandikisha taarifa. Lakini kitu ambacho kinashangaza, Wanchigi hakukuwa ameambiwa makosa yake. Maafisa zaidi ya 500 wanatumwa kwake. Na wanaingia wakipoint bunduki asifu wanatafuta jambazi sugu. Yaweza ikawa kwamba aliweza kufanya kosa, but design ambayo polisi waliweza kuenda sio design nzuri. Unajua serikali ya Mheshimiwa Ruto iliweza kusema kwamba hawataweza kutumia maafisa wa polisi, hawataweza kutumia idara ya ESC,
hawataweza kutumia idara ya DCI kutaka kuwanyamazisha wale ambao wanapingana na serikali. Hilo Mr. Ruto alisema kipindi ambapo alikuwa anaapishwa kutoka upande wa Kasarani. Hata kipindi ambacho Francis Omondi Ogola aliweza kuaga na alikuwa nazikwa nyumbani kwake Siaya, Mr. President aliweza kusimama na akasema kwamba chini ya serikali yake maafisa wa polisi hawatatumika vibaya. Ni nini ambacho serikali ilikuwa inataka kutimiza baada ya kutumia maafisa wa polisi aina hii kwenda nyumbani kwake Jimmy Wanjigi? Number one, Jimmy Wanjigi ni mpinzani sugu wa serikali. Alisema kwamba there is no single day he is going to subscribe to William Ruto's ideology yenye inawatesa wa Kenya. Alisema it's better akuwe opposition. Because Jimmy Wanjigi alikuwa opposition na anapiga serikali ya Bwana Ruto msasa, so lengo la serikali lilikuwa ni kwamba wamtishie Wanjigi ndiposa aache kupiga serikali msasa. Number two, wamtishie Wanjigi ndiposa aache kuunga agenda za Gen Z's mkono. Of course, yaweza ikawa kwamba maandamano ya Gen Z yameisha ama wametulia kidogo. But serikali haipendezwi na jinsi ambavyo Wanjigi anaunga vijana wa Gen Z waweze kutaka accountability, waweze kutaka national debt audit, waweze kutaka tribalism iweze kuisha nchini Kenya. Na Mheshimiwa Ruto ndiye aliweza kusimama kanisani akiwa anasema kwamba serikali yake endapo Mwenyezi Mungu atamjalia iingie mamlakani, number 1 hawatakuwa wanawatishia wananchi, number 2 hawatakuwa wanatumia maafisa wa polisi vibaya. So tunataka kurudi kukua kama taifa la Uganda. Sindio? Uganda mahala ambapo mpinzani awezi akapiga serikali msasa. Simunaonanga kipindi ambapo Bobby Wine ambaye ni mpinzani opposition leader wa Uganda akijaribu kupingana na kitu chochote cha serikali, serikali inatoa vituo vyote vya polisi wanapiga kambi nyumbani kwake Bobby Wine kumutishia asizungumze chochote. Inaonekana kwamba taifa letu la Kenya linataka kuchukua mkondo kama wa Uganda, mahala ambapo hatuna freedom of speech. Mfano, ladies and gentlemen, polisi waliweza kufika nyumbani kwake mtu ambaye anaitwa Jimmy Wanjigi. Kipindi ambapo waliweza kufika nyumbani kwake Jimmy Wanjigi, hawakukua wanataka wanahabari waweze kurekodi. Polisi walianza kutishia wanahabari. Up to a next end, kuna mwanahabari mmoja mwenye aliweza kuambia afisa wa polisi, nitaweka hii video chini, nitaweka hii simu chini, tuende na wewe ngumi, because mimi ni mwanahabari, niko na right ya kurekodi kile kitu ambacho kinaendelea niweze kuwajuza wananchi. Mbona unataka kunizuia? Na unajua Uganda wanahabari wakijaribu kurekodi kile ambacho kinaendelea mnakamatwa. So ile tabia ya Uganda ndio William Ruto anataka kuleta hapa nchini, mahala ambapo mpaka wanahabari hawana uhuru wa kurekodi chochote. Sikiliza hii story. Aje. Sasa unaniangalisha aje? Na kupiga kofi na nini? Nipige. Sunipige. Angalia hii jamaa. Kuja bwana, unaitwa aje bwana? Ni nini ananishika? Ananishika aje wewe boss? Twende bwana. Wewe kuja. Wacha kunishika. Unanishika aje? Unanishika aje? Utanipiga kofi aje? Kama nani? Hakuna mtu. Nipige. Ngoja, I'm ready kunipiga. Wacha nipige. Ngoja kwanza. Niachilie, anataka kunipiga. Relax, huwezi pigwa na mtu.
soka kwa barabara. Nitakuvaa hata mimi. Soka kwa barabara. Soka kwa barabara. Unaniambia nini wewe? Nitakuvaa hata mimi. Lazima hii kitu tushughulikiane hapa saa hizi. What are you telling me? Ati unafanya nini? Officer Song. Who is this guy? Ananiambia nipige aje kama nani? Boss. Ama unaona nimeshikilia simu kadhani ni mimi sijiwezi. Acha acha acha. No, this is so uncalled for. Pole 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 imeisha. Imeisha. Si hata ameambiwa awache. Imeisha. Acha acha. Endelea. Eh, ni sawa, umekasirika pole pole. Pole pole pole. Acha isha. Kuna maana. Kukasirishana kwa kazi ni kawaida lakini kazi. Eh. Umeamua endelea kurekodi, wewe endelea kurekodi. Ladies and gentlemen, tuko na taifa kweli, kipindi ambacho wanahabari wenye wanapaswa kuweza kutujuza na kuwajuza wananchi kile ambacho kinaendelea, ndio tunatishiwa tusiwafahamishe kile ambacho kinaendelea. Number 2, kipindi ambapo polisi ndio wanafaa kutuchunga, wao ndio wanatumika kuweza kuvamia nyumba ya mtu, kuwatwanga familia ya mtu, kuenda nyumba ya mtu asifu wanatafuta jambazi, jinsi ambavyo umeweza kuona. Hii serikali kweli ni ya mcha Mungu ama vipi? William Ruto aliweza kusema kwamba serikali yake ni ya mcha Mungu. Wahubiri wakasema kwamba hii serikali ni ya mcha Mungu. Hii serikali ni ya mcha Mungu kweli ama vipi? What is your take, ladies and gentlemen?